Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel hii ya Francis Mtei. Kama wewe ni mgeni, hakikisha umesubscribe. Bila kupoteza muda, tutaangalia mambo kadha wa kadha ambayo unaweza ukayafanya ili uweze kufanikisha ama kufanikiwa katika biashara ya photography, hususan kabisa hapa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kabla sijaendelea, nina channel ya Telegram ambapo ina zaidi ya watu 670 kitu kama hicho sasa hivi. Kwa hiyo utabonyeza linki ya Telegram ambapo huwa ninafundisha, ninachati, ninatoa software za bure katika channel hii ya Telegram. Sasa hizi ni siri ambazo unatakiwa uzifuate au mwongozo ambao unatakiwa ufuate kama unataka kuanzisha biashara hii ya photography hapa Tanzania. Okay, siri ya kwanza au kitu cha kwanza kabisa ambacho unabidi ukifanye kama wewe ni beginner, unaanza kabisa hii professional ya photography, unatakiwa uchague niche. Niche kwa maana gani? Niche ya photography imegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna portrait photography, kuna wedding photography, kuna wildlife photography. Kwa ujumla wake hizi tunaziita niche, yani kwa maana makundi yaliyogawanyika ya photography mbalimbali. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa unatakiwa uchague aina ya photography unayotakiwa kuifanya, na ukishajua sasa kwa aina gani ya photography unatakiwa kuifanya mwaka huu 2023, ndio inatupelekea kwenye siri namba 2. Hatua ya pili sasa ni kuchagua njia sahihi ya namna gani ambavyo unaweza ukaifanya hiyo niche yako ikakuletea mafanikio. Kwa mfano wewe umechagua wildlife photography. Kwa hiyo ukishachagua wildlife photography, utajiuliza sasa ni njia gani ambazo unaweza ukazifuata ili uweze kufanikiwa kufanya hii wildlife photography. Mfano, utatafuta mentor ambaye tayari yeye yuko kwenye soko la wildlife photography, atakufundisha namna gani ambavyo wildlife photography au kupiga picha za wanyama inafanya. Kwa hiyo na kadhalika na kadhalika. Siri ya tatu ni kuanzisha sasa biashara yenyewe sasa ya photography. Na hapa ndipo ambapo beginner wengi wanafeli. Wengi wakisha kuwa na passion ya photography, wanasahau kwamba wanatakiwa walipe kodi, wanunue vifaa vipya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia unapokuwa sasa umeshachagua niche, umeshachagua njia ambazo zitakazo kudirect wewe kuifanya niche ambayo umechagua, na umeshamuona mentor wako amekufundisha au mwalimu wako amekufundisha namna gani ya kufanya hiyo niche. Then sasa anzisha biashara yako ya photography, na huko mbeleni au katika episode nyingine nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza ukaanzisha biashara ya photography na njia ambazo unabidi uzipitie ili ufanikiwe. Mimi nimekuwa nikifanya hii biashara kwa muda wa miaka 9 sasa. Tangia 2014-15 ndo nilianza, na hii ni 2023. Kwa hiyo nitakupa kinaga ubaga namna gani ambavyo unaweza ukaifanya hii biashara ya photography. Siri ya 4 basi, kama tayari umeshaanzisha biashara yako ya photography, unachotakiwa kufanya ni kuchagua jina ambalo utakalolitumia wewe katika hii biashara na watu ili wakutambue kupitia jina hilo. Unaweza ukapitia Instagram kwa kuona mifano mbalimbali ya photographer wengine wanatumia majina gani kujikuza wao wenyewe na kukuza brandi zao. Kwa mfano mimi ninatumia Inframe TZ. Inframe ni mkusanyiko wa majina yangu ambayo ni Naistas Francis Mtei. Kwa hiyo nilitengeneza, nikaiumba, nikapata jina ambalo linaitwa Inframe. Kwa hiyo ni hatua muhimu kabisa na ni siri muhimu kabisa ya kuweza kufanikiwa kufanya hii biashara ya photography 2023. Siri ya mwisho na siri ya 5 ambayo ni muhimu kabisa ni kuchagua right equipment, au tunasema kuchagua vifaa sahihi kabisa ambavyo vitakusaidia wewe kuifanya hii biashara ya photography. Beginner wengi huwa wanafeli, wananunua vitu kwa mhemko au wananunua vitu bila kufanya research. Ni muhimu sana kufanya research kabla hujanunua kifaa chochote cha photography. Kwa mfano kamera, lenzi, light, stand. Lazima ufanye research, ujue wewe kama beginner unahitaji nini ili kufanikiwa katika kuifanya hii biashara ya photography. Uzuri wake, katika channel yangu ya Telegram nimeshatoa mwongozo, nimeshaandika makala, nimeshafundisha namna gani ambavyo unaweza ukachagua vifaa kuanzia kamera, kuanzia lenzi, hata kama ndio unaanza photography sasa hivi. Kwa hiyo ule mwongozo utakuongoza moja kwa moja ili uweze kununua kamera yako kwa mara ya kwanza, hata kama unataka kununua kamera used, hata kama unataka kununua
kununua kamera mpya. Mwongozo wote nimeuandika, upo tayari katika chaneli ya Telegram. Na hizo ni siri 5 ambazo zitakusaidia wewe kuifanya biashara hii ya photography hapa Tanzania. Nafikiri hata unaweza ukaiapply na kwingineko, Kenya, Uganda na nchi nyingine za Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kuziapply hizi siri, nafikiri utafanikiwa kufanikisha katika kujiongezea na kujiinua katika maisha yako kupitia photography. Asante sana. Hakikisha umesubscribe katika channel hii. Pia hakikisha umejiunga katika channel yetu ya Telegram ambapo kuna zaidi ya watu 670. Jiunge sasa ili uweze kuwa karibu na mimi na uweze kuwa karibu na watu 670. Na kutakia siku njema na ubaki salama. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu katika episode nyingine zinazofuata.